Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Mara baada ya Juma Mgunda kuendelea kupata matokeo mazuri katika ligi kuu, lakini pia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika CAF, imeweza kumfanya kuwa na moyo wa kuweza kuzungumza mambo makubwa ambayo anataka kuyafanya katika klabu ya Simba Sport Club kwenye msimu huu wa mwaka 2022-2023. Na miongoni mwa swala kubwa ambalo limeweza kuvunja break ni kuhusiana na usajili ambao anahitaji kufanya katika msimu unaokuja katika dirisha dogo la usajili mwezi wa kwanza. Na miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kuwataja anataka watue katika klabu ya Simba, na amethibitisha rasmi kwamba ameshaweza kumalizana na uongozi wa Simba kwamba utaweza kumletea wachezaji hao, ni pamoja na Sese Manzoki ambaye alikuwa anatajwa mara kwa mara kuja kuitumikia timu ya Simba, na ameweza kuthibitisha kwamba Manzoki ataweza kuja kutua katika klabu ya Simba na ataweza kutumikia klabu hiyo. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kumtaja ni mchezaji Luis Mixon ambaye kwa sasa anacheza katika timu ya Al Ahly ya Kurenchi Warabuni, ambaye pia kipindi cha nyuma alikuwa akitumikia timu ya Simba na baadaye akaweza kutimkia katika timu hiyo. Na mchezaji wa tatu ambao ameweza kumtaja ni mchezaji Victorien Adebayo ambaye kwa sasa amekuwa tishio na gumzo katika mitandao ya kijamii, na kusema kwamba wachezaji hao watatu watakuwa tishio katika timu ya Simba ambao anatamani waweze kutua katika klabu hiyo siku za hivi karibuni katika dirisha dogo la usajili. Wewe kama shabiki, una lipi la kuzungumza kutokana na usajili huo ambao anataka kufanya Juma Mgunda katika dirisha dogo la usajili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwana familia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.